Kop Kop TV ngibela kanat jalo lo show Kop Kop TV mabadiliko ndani ya jamii. Saro,
ro lo ero ra re Inga si abagi le yu de ya Wame rabagi samaria Kanyoriye Yeso gari ya marie Ya marie Mama lai malomiriye Malomiriye Apoya gana nwara wara Wara magi Kori bogi de ribo roino Ya marie Yeso gari ya marie Ya marie Mama lai malomiriye Mama mama Mushor burgelai Nagaji ngiro subu golai Egane maya narangeda Babana yagi maralala Mborango rubai yangeda Idigi rogi maragwenya Ulichokifanya leo imezirisha upendo mkubwa na ukaribu uliokuwa nao kwa watu wako wa kata yako Isilale na wilaya Monduli kwa ujumla. Lakini pia ni jambo la kipekee ambalo linatufundisha. Leo tunaondoka wakati tumepata kitu. Kwa kipekee pia ni washukuru sana wana Isilale, lakini waimbaji wote walitokeza hapa, viongozi wetu wa dini najua wametoka kidogo, lakini niseme tu kwamba ngahe wale unoshipa wakena kese dani ya sera jaruo lofala na masa endelea rafiki yao. Leo umati huu ni kama malipo ake, kwa sababu maisha bado yanaendelea, utahitaji kulipwa zaidi. Kwa hiyo hongera sana, hongera familia yako, hongera kata Isilale, hongera diwani, kwa sababu wale unapoona rasa na imefanyika kata yako. Ara hiyo ndio wewe na wewe tunakusubiri kwa hamu. Mashallah. Sagurore Tabalagi Mbemela iwala loida Tabalagi Megure nanwa yew Ibelaga nyangi nanu Kanyubi yanadole naisho Nedu ngodo Kaga ore ragani sanayimu Mani wenito Kanyoina Alayri luara mandengeno Hangayara Saya belaga nyangi nanu Amere do baulo yar war gi geor ore nana na yunas nani demas kage ore nana nasira nani ndama yew
ayo na ningura raulai ayo na hep ayo na le munyanga na nor gingi lor gimba tore na yesu ibelaga na genano ipongeze familia yako kwa kupata komunyo na nilikuwa na nongona na mchungaji wangu hapa mmoja kaniambia leo ndo amebatiza amebariki watoto wako hongera sana kwa hatua kubwa ambayo umefanya ya watoto kupata ubarikio yela mashere la manapa na madaba njaba adaba maiki lakini kwa sababu ya upendo wa mamela na dadwa ndo sabana ni na shuru jamani kwa pamoja adaha na lengi tena mbo kwa mimi zamani yolo na ile mchu ile ina man ndingi kisonda hii amuno amara doka mungira yulu ngongo kaka ngongo e nyuma ngwa na dam le ngiri yaraga na rado ramano ada hena le mpol ngwa na ra bau bine gwi ngwa na ra sana siai na shurun sana shule na shule wa jala kila si yoganda yo ya hadi na zana ngupa sawa hadi ngiri siku awana nanda ndo mungira na nanga ni maso ni fahamu mimi mwenyekiti wa Kichoro Silva naitwa Yama Kleiza ni mwenyekiti pia ya maandalizi ya kamati ya sherehe hii. Kwa niaba ya wanakamati wote napenda kutoa neno la shukrani na washukuru watu wote kutoka nje ya kata ya Isilale kutoka ule Munduli kutoka Ngorongoro kile kenda ya shala haram kwa sababu ya riti ya yoyoto ya lala halam adana ashe ya niaba ya lala halam kwa ya minigyo Muhammad hiyo kana siai na hiyo na baba halang aendelea aiburudi gandara kana ubadiko angara nada ramba hangi tuna yuga rum yaro disiano na ra amani tunakusikia hadenga na lali lai Nada tenga na wange solara Hanga mora lari lari Ehehe Nada na mora olo raimi Hadenga na lari lari Ehehe Nada tenga na wange solara Hanga mora lari lari Hey, na mama mura olo rai mi Kanda wala yo mari Amu aida blanca ya lari lai Hadenge ra lari lai nge ju Hey, ay, ay, ama bila olo rai mi Nala lari lai nge ju Olo sholai mei boi randa gule Halari le meri umai aredi Halari obore rasa roro Hadenge la lari lai Hayana nanunai Hadenge la lari lai Hehe na hadenge la wange solara Hangamura lari lai Hey hey, na la na mora olo raimi. Hadenga na lari lai. Hey hey, na la denga na wange solara. Hanga mora lari lai. Hey hey hey, na la mora olo raimi.